E bwana, hii ni kwa wewe msanii wa muziki, mwenye ndoto kubwa, mwenye malengo ya kufika mbali, usiye na hofu ya kujaribu, na mwenye ujasiri ndani yako kwamba unaweza. Unique Records, studio yako pendwa kabisa, ipo kwa ajili ya kutimizia yote hayo. Hatuhofi kuvunja sheria, ila kujaribu kitu kipya, kwani tunaamini muziki mzuri ni ule unaoburudisha, kuelimisha, kutia moyo pamoja na kuwavuta watu karibu na Mungu. Na kamwe hatuwezi kuridhika na kazi ya wastani, kwani tunaamini wewe una kitu cha pekee cha kukufanya uwe namba moja. Unasubiri nini sasa? Huu ndio ule wakati wa kutengeneza hit song na Unique Records. Kwa mawasiliano zaidi tucheki WhatsApp au tupigie kwa simu namba 0659 37 7308 au 0764 59 50 60. Mziki mzuri upo kwetu. Unique Records. Enjoy.